Ola fundi ihanza kafe. Alafu halemba hindu, alemba hindu, alemba hindu, alemba hindu. Kabatsi, kabatsi hata. Kabatsi mba kafe. Eafanya, nga weduwa mru yako uomba. Alafungo juweduwa, handisombe duwa mtume ito, handisa. Akala toamukumul abrar. Shaula shahanu shiliwa ni wanruwema wa kheri. Wadhakarakumullahu fi man inda. Mwenyezi Mungu hamvumbua ni ho mbinguni ho sulima malaika. Mwenyezi Mungu yambariki na mnikanisha hula shinji. Alafu hajari mwale kalima la hedua inu. Hambe ndini. Wasallata alaikumul malaika. Yungari mwe duwa. Mbukana imalaika wa msualiani. Imalaika wa mbilani duwa. Abu mwaripara rajara lambe nduhunu. Alafu hajari mwe duwa iyo. Hazia ya. Hambe ndini. Haenjeza, haenjeza kalima lahi. Weajabu ke malaika wa msuala. Haenjeza lahi. Hambaji, hambakana. Wasallata alaikumul malaika illa Jibril. E malaika wansipia. Wa msualiani. Wa mombelani duwa. Wa mwarilisemba hindu. Bade daika Jibrilu. Rahaka ja msualiani. Uunguli ndo mbaviranzi. Hamba e malaika wa msualiani. Wansipia wa mombelani duwa. Wa mwarilisemba hindu. Illa Jibril. Bade daika wola wangwa Jibril. Rahaka ja msualiani. Alafu wenyele da huwa shangai. Ya sheikh. Iza jirinti. E malaika pia wa rusualia. Badi ya daika jibirlo. E manatu rusualia za barinti. E fundo lamba. Baanda manashrabu kahwa. Amba e daika jibirlo ngulindo. Ikarsari timizie kafe. Ikarsari nwe kafe. La hawla. Wala kumata. Ela billahi. Ala alayhi ala hazim. Wala fudi hamba mano wenyele da ho shangal bubufu yedua hamba malaika warombela dua waruswalia pia alafu badi daika jibril eza barede ka jibril atuswalia le da ho latulino ya riombela za dua efundi hamba ndini baadama nashrabu shai baadama nashrabu alqahwa yani daika jibril yani imana raha ya tumswalia ni hamade malaika pia ngulindo ranziri karino kafe yani karino kafe katwe daika jibril ba ya jo mswalia ni wale hadisa ba ya jo mswalia ni ba ni wonyele da ho wajuha fi jo kafe na pesa bare daika jibril ngulindo pesa na pesa kafe na pesa wonyele da ho wajuha Pesa mlekeze kafe fundi ya jure jezedua. Bede ika jibilu ari rahaka jari swali ya mpake kafe. Pesa. Wabezodua renge mba kafe waja. Wabale kafe waja wani nka fundi. Fundi hanu mba kafe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Woye hanu ye mba kafe. Olewe hadisa. Woye hanu mba kafe. Harendeje wakatule hare jezedua. Hayisomo. Hata hawasuliba. Alhamba. Wasallata alaikumul malaika. E malaika wa msualiani. Maa Jibril. Wazimaneda ika mtukufu Jibril. Wada huwane alhamdulillah. Merci fundi. Merci fundia, merci, reshukuri ya fundia, alhamdulillah. Aizo, ahonruye strategiahe, ahonruye tartibu, akanzani kwamba kafe, alhamdulillah, rabbil alamina, umuhimu hasa hanikiwa ila mba kafe. Baada ya nikiwa ila mba kafe, buwatukufu narendeleyo harima wanakiswa wamba uburudisha siyo. Kwa leo nga siharima mpango, wambao burudisha sio. Wanakiswa, wauto wahamu, rijibiwe, ritege mbabi, shangwa wana faida. Tsudoka ritiba shangwa wana faida, wana rongozi njiri, hunre faida. Rito mbabi zetabu ni mashaka mshakiki ya liyo morohoni. Nimerokate uharimo wanakiswa, tseshelea wala mzeye, alhamdulillahi, robbila alamin. Ntseshelea wala mzeye, yaishia ya hadithi ya mtume, ya vumbulwa uharimwa, yeso hihi. Mtweshele mzee de mrumbaba ya ishe hadithi ya mtume. Yo hadithi ya mtume ilo harimwe Bukhari. Rawahul Bukhari. Irengwani Muslim. Ye mzee haisha ya hadithi ya mtume. Mtume salama mbaukana. Fi kulli tasbihatin sadaqa. Yani ima maskini watuona mapesa ya utowa sadaka. Ma maskini kusina marke utowa sadaka. Ikawa mba subhanallah. Abongo hunro ajiri za mri ya utowa sadaka. Ukakutina. Ehe wafita halia wafi kuli takbirati ya sadaka. Ikawa mba Allahu akbar. Ngo hunro ajiri za mri ya utowa sadaka. Ukakutina mapesa utowa sadaka. Ikawa mba alhamdulillah. Abongo wena thawabu za mri ya utowa sadaka. Yuhaditha mtume. Alafumu isi zoni mtume hamba ukana. Wafi budui ahadikum sadaka. Ikamro lala nemro mshahahi wa halali mrati yaye mnamaji wala mnasupiri mvuriza hombani wala lala nemro mshahahi utemnamaji wala hombani nguanzishi wa ajiri za sadaka
hauke kwa hende ule mwana mshe mruaji kutie mna maji wale harimwa mba ya mruaji kujuhunda madhambi ya waranzi hulala na mru mshahu wa halali kutie mna maji wale humbani yonge hunda usadaka wanzishi wa ajiri za mru ya towa usadaka alafu ya mzee haisha ya hadithi ya mtume baya vumbulu wa msiri mzee avulikia ya hadithi ya mtume uka ya kamura lala ni mru mshahahe wa halali hatie mna maji wale humbani hula ulala nata ujiriwa waka utimizute mna maji wale wanzishi wa ajiri za usadaka au kabala hulala ni mru mshahu wa halali ya mzee haisha ya hadithi ila na wae darasa ikabu alfajiri wa subu waishi hadithi ila enza hoda hoda kajaja harimwe darasa 2 jours 3 jours kajaja msiri ya dhuhuri kajaja ila msiri kajaja na wengi akote msiri wala mze kajaparo ratu msiri jabe ya mze wala kajaparo rate msiri hata zentsunda ruzi la kajenda msiri ya dhuhuri kajenda usikula kwa mafajiri ya dhuhuri kajenda ila usirando alinde mze kajaja onroswali ila msiri kajaja ya maharibi kajaja ila yensha kajaja ya nsavili mze kajaja msiri Yenzo araru kajaje, yenzo yane kajaje, yenzo ay, msumbili ndaru ne kajenda msiri. Wanwashanga imze harende, imze nga sina 2 jours 3 jours kajaje ho msiri ni katso choso ni banarende. Na repo wanwende wajweza ke mze ezajira rende. Yefundi hapo mboka enda uzise mze mze hatu jirani ko swali. Ba deja sina 2 jours 3 jours kajaje msiri ni karamona. Fa manatini basi wanwende mbar bomze. Ba no yefundi ngutso uzisa nga sina 2 jours 3 jours kujaja. Bahamba badi wala tishe hadisi mtume, mtume amba ukaneka mru halala ni mru mshahati ya mnamaji, ya mungu tso towa swadaka. Bano dejanga mina 3 jours, bano munga mbofundi ya mtungo towa swadaka, wada kwa nivonu. Bano kami bano mtu towa swadaka, kwesi. Wadaba, wambore na ba, wano, bano rando sukula, kami bano mtu towa swadaka, kwesi. Amba swadaka adai, amba daila hadisi wa ya mba mbofundi. Funda mba eda hii, da ila hadisi wa yamba, ya kujamba ukeka mru halala ni mru mshahi wa halali. Hatiye mna majiwala, vala ila swadaka wa mru nganzishiwa mba, na mizo kwenye, hamba ranzo usikul, eka na vumu mabofundi, ratasi, ramtana, ramasihu, gamtotie swadaka, gamtotie swadaka yu, eka ya mru mshahi ya vumu, gamiyavoda mina ye, amtumnike swadaka yu. Ranzi watasi, vomtana, vomasihu, amtumnike swadaka. Amtumnike swadaka. Njazi ya humnika swadaka kwezi bufunti. Randu sikula, fundamba ash. Shayotu dokari utende wa swali. Utende wa fanyahazi. Utirohe. No, tijangu wele wanaye hadisi. Yani, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya wole wadai, ya wogojo febato. Ha? Ngojo febato, ye mindu, kuna ukanamfu ye mindu, yani, ye uwe ungo wa he mindu, nga ujo uhisa. Ha? Ika kutufuma, ye mindu ngojo zemfunga zjoula, wangojo huwa wanzei. Haukemba mba vitamini, nemba uwe ungo ilo harima ze mindu, neze nzuli, neze mole. Itolawa vitamini pia. Ngojo doa honzi ya ni, ngojo kahama mba pebe, utoka mauri upepo, ngojo do huwa. Ye mato kuna uona nro, ngojo doa mbilo kabumze, kutuwa na hewe ndao. Yani ngungu imato, yani aukabale kamrungu doa fanya hakuwa kuwa kwenu wakati ni wakati. Ye ulataye uwe ni zemfuza he mato. Ngejobu nguze pisansi. Ngojo doa wona na yo ngojo bomze ebanu ngono da ho ntsuona bomze kwangala bang kutsuona ebana da ba bala bala kusakuto wa sadaka inji hizo yani mzeka jelewa ye hadisi wale we hadisi au mzeka jelewa ye hadisi hafikiru kamala yani abubatsike mbahazi duniani itotsinde sadaka ila yani abwazi yomsirika jakahenda ziyazilongo pia kajakahenda wale hadisi au katwanze nde hazini atsembahazi akaenda ho honze hazia katwanze honze ambiye mtu mshoka funda towe hadisi amba ino sadaka hizo ni bulie ni toweze sadaka zangu na nzishiwaze sadaka usoni mwa Mwenyezi Mungu yekutsendo ho honze kusenda malavuni no tutsa honze mwanzo ndo honre sadaka mwanzo towe sadaka mukana baraka yekutsenda watsambe ndra jahala no mtsina uro ikanga mumraju joka uroha na rohe ndi atsha mimi amtsobaki bano ndo renge sadaka de sadaka haizo yani mduna kerazi baye sadaka yo yukana limiti shati dokabo katuro habo atokalantiza ye sadaka watukufu na rendeleye esheleyo harima numero 5 o harima o wanakiswa ikawo o hambwa burudisha sio do wanakiswa wambwa o burudisha sio
wanakiswa uambwa wa burudisha sio aha ye burudisha sio bo watukufu rifanyeje harimu imnakiswa numero 5 imana leo katari mwa tafsiri katari mwa rongo za ulila wala kiyama wala janga sarmu wanakiswa wa burudisha roho tibas wanakiswa wa haki wa usilamu wa luna mfaida numero 5 ze habarizi ni waswili confirmation isa ni waswili nro za kweli ngabo baadhi ya wanaume avasainu za habarizi ni waswili nro nro kweli nga minamsu za waza confirmation ya kweli yode kiswa ya tano daibi ngabo baadhi ya wanaume avasa ikemrumshe ha ndiso bude hoda honi ngabo wanaume alafeka wana mrumusha ndiso bude alafungu mwambie mrumusha ukana bude bude baweti nuhusi bude baweti nuhusi bude bafundi hamba mdo bude bude baweti nuhusi mrumusha nde ubude zabari zazini washiluka gabo baadhi ya malao gabo baadhi ya malao ba ike mrumusha ndi so bude mbavi mrumusha ndi so bude bude tambilo kaba hanga baadhi ya malao boko uanraume wasawelewa ye ritmu wasawelewa uka yekotuweza nervega uke mrumusha bude uka halinga waka unervega waka uhausiu iba nungudo bude wani bude atijindi aba hawa sawelewa tambilo kanga bo baadhi sepatu chatambilo kanga bo baadhi ya malao abasa inu ikaye mrumshandi so bude bude mrumengu tso mambio ka bude baweti nuhusi bude baweti nuhusi bude ba mrumshande ubude bude ba funda ba mrumshande ubude bude ya latif ya latif la datu voilà dayo la datu yo la dayo alafu ze formation bozani waswili yabo ibidi ni mambie ni uka yabo kweli mwana mshende ubude bude yani na bude tsaila sha nganzo mjonro ngombili endazi e yavilindo ka le mari c'est le qui foi c'est le seul mfaria le beau mari le mfaria le beau mari le mfaria ya bo madama msamwelewe hadiso kama namshele ubude ya bude mbabe tsaila basa bonga nzo mjwe inu ya bahaimu ya mwendrini le beau mari le mfaria le bon mari le mfaria yani ya we mrumme mwema ndi ufarie mrumsha le bon mari le mfaria ndi ule amfaria asimbembeleza kiswahili siamba ubembeleza yani le bon mari le mfaria le bon mari le mfaria yani mrumme mwema ndi ufarie mrumshe ka hawo nangu bude ka wona mrumsha ndi so bude umfarie d'abord mrumme mwema le bon mari le mfaria utsimona ndi so bude wa ho kujinerve tu comprends utsione mrumsha ngu bude ba khamba shia no bude ne sentra bone tchintin no yabo wese pa bon mari le mfaria bon mari le mfaria e ka wona mrumsha ndi so bude mruka mtama hiyon eh utsimtema hiyon d'accord utsimenas utsimshangaza khamba nilawe no utsambe mitsimtsadzaho mitsim baba akwe ka ujenga ujufikiri kabo mima mtoko jando ufaria tijindi no kazamo sabi mrumsha kama mitsina ujando ufaria ufikiri kabo mwanzo udotirenda je ujezener no e ka wonani so bude basem rumme mwema le bon mari le mfaria le bon mari le mfaria mrumme mwema ndi ufario le hadisa ndi ufario wandi mfarie au kamtume sallallahu alaihi wasallam hazambar muhadis hazamba ngapo hadisi ya zamba mtume sallallahu alaihi wasallam hambaje rashi hadisi wa tukufu ah mtume hambaje hazamba mtume akanze ni masohaba mtume mtume akanze ni masoba wa haya d'accord ibanu nganyabo kamtsiya mwanzo nioneze ya tape tape nione kama nganyabo kamtsiya ibanza kisonga zijao nganyabo ngamzirenga ukamtsuzirengando monoze tap tap ze emo ze bleu ze rouge ngamonoze commentaires za sanga zijao za santu ona bismillah nganyabo kamtsiya nganyabo au kamtsiya abo nganyabo kamtsiya abo le beau mari le mfaria le beau mari le mfaria mrumme mwema ndi ufwario mrumme mwema ndi ufwario d'accord mtume sallallahu alayhi wasallam tsparombia mna kiso wa mtume sallam ukawiyo dio sabari njini mtume alayhi salatu wasalam mtume mfwaria mtume mfwaria yode mtume mwema mtume mwema mfwaria mtume mwema mfwaria mtume sallallahu alayhi wasallam hambiye maswahaba ukana min ahli aljanna harimo wanaume wa mbevoni warende jibu mtume parmi les gens de paradis harimwa o wanaume wa mbevoni de mrumme ya nda hodahoni ya parse mrumsha hahe ulona mna usiu ubude ya nerve mna usiu tsola
vahemru hafanyaje mru hende harengo mhono wahemru mshia zamba mtume tsidami yohadi tamtume vahemru mewala harengo mhono shayekamba ibanu ya unervendo ibanu ujieza mwaza bariti ibanu ukula wabude ibanu ukula wabude ibanu tujino tujam mtume ya mru mewala mru ambevoni basi mru yehenda awe unemru mshia bude wa yahemna usi yehenda hamrengo mhono yehenda hakansi harengo mhono wahemru mshia haubusu haubusu mhono hamabawa na mahadisi hata ousiulawa emnabude halawa warohabalawa njaho harimwaye utinuzise utinambie harimwaye hadisi ya international nga mujua utinupakala ayuso gondi ya wambia wana mahadisi balata ya rongo mhono ubusu that is ya rongo mhono ubusu ya ubusu ya ubusu ya ubusu ya ubusu mhono ulata ya wambia wana mahadisi shiri amba urende Abari shaurende, yuko ambapo kwa yani sobute mne pute, wala wako mohucha, ambapo rende, wako mohucha, yuko kanda, ai kuransi, wala wako juma la kaa, wala tibiri jini, acha kujala, bahe, d'accord, ala fuba wambari fanya, au wimana wa chiche, kati yani sobute pute, bahondi somtina, deba na homo hujau, au chiche kujala, bahe utine mna, Basa wasafa mjula hatena, safa hatena uruha mpaka tula hatako. Alafu tijindo viha nangala hula handeya tijindo viha. Nangala hula taka uniruje mwena mshuwa nangala. Nuna mles mlawe. Bami tina jana ye. Damina wenando. Walolisu mwema. Damina wenando. Tine haiba. E damina wenando. Ambado vi mwena mshuwa unerve. Mlawe 5 kilometri. Mwena mshuwa ngu. E wungu toka utuanjiyari mihadisa kuminawe. Katumutu mtina mnabaru. Awaya bude umtini. Ngo indo vya dojuanji. Damina wakapata dosu mutanjiyari mwede bayi. Damina we, si so while in Juhajo, Umbusu Busu Mono, Uranadis, whoever Lombusu so rende jumped na high babahe, ya put the Katumum, no su ya roke, Umtu Sebalam Dunganem, Tsehem, Tape, Uradisia, Yom no su ya lava, Valaka, Buddha, Buddha, Katuya, and Legend, Umtape, Mono, Tape, Sheripa, ya Tape, Honga, Honga, Tayaramum Hono, Honga Bonga, Bobra Bobo, Honga, do Katurungum Hono, Honga, Honga Bonga, Honga Bonga, Honga, Honga. Wakati hiyo yapo zihabarisa zilawa zilawa ole alisa wakati yapo zihabarisa ngizo zihabarizo isangizo basi mtume sallallahu alayhi wasallam wayahamba hadithi hiyo wakasohaba wa mtume wangu Abi Dharr al-Ghafari tukutujala sohaba wangu Abi Dharr al-Ghafari radiyallahu anhu arda basi sohaba wa Abi Dharr al-Ghafari waishi ya mtume yambi hadithi ila yamba zinongo zila harambiyo Nguanzo ya pratike, ye katuisha basi nguanzo ya pratike. Ebanu wanaume nganyavo, leonga nzo mpratike adisiyo. Leonga nzo mpratike. Eka mtimizi ya wanga mwanzo nini mri azingari mru mshomu hono. Leo inu. Ama nzo mfanyama ni masohaba. Mdafanya mna portugwa. Leo inu nga mwanzo wanaume mpratike hadithiyo. Bango ishiye sohaba. Abi Dharr ata ya joishiye hadisi direct haroha harambiyo ngondo ya pratike hoda hono. Itikerishi ya basiri ila tabano harimu internet. Na mpartaje video ishi. Na mpartaje video wanome wa shahadisi. Itike hui shaba ane darasa hii sarumu internet. Uharumu wifi ya uhau harumu wifi. No, iti uharumu wifi. Ata mjuhu timiziwa ane darasa. Leo wano masiu. Kama mjuhu ina mrewa ya pratike. Direct. Direct uwezi uwa angale mrumshaho. Urungu mhono mbuzu. Umfare fari. Wana habari tola ata wanausi waro. Ulu hadisa. Alafu Abu Dharr al-Ghafari harambiyo. Abu Dharr al-Ghafari harambiyo. Biyo Habezare joda hoya. Gwanzoende ya hundre mtumshahe. Gina usiu. Asilinda apare mtumshewahe. Ana usiu. Asilinda apare mtumshewahe. Asibude. Asilinda apare mtumshewahe. Asibude. Ya jau jau jau. Ngulindo. Ya wanibala ngungungu bude. Ngurendeche. Ala fuhobuwa. Honjia. Aparese mtumsekati na usiu. Ayoyoyoyoyoyo. Olala. Yemisiyo ngejoka urate. Abu Dharr aparese mtumshe katsu bude. Ha. Yemrumshe katsina nere. Imrumshe katina usiu ha imrumshe nge normal hata Abu Dharr ajon je imrumshe salamu alaykum Abu Dharr ha karibu mruma hangu nzoke nsi abone ufanyile enda ndi sore gaba jemnik hay Abu Dharr abaye imana mjoka uratila hadisa mtume abano nga nzo mra kondra mrumshe nge na usiu ha ungu bude katyo mrandi so mfwari ya mfwari ya mfwari ata wa usiu lawe zene rizilawe alafu mra jokari mwa mrumbe bon alafu jatsi unduka ja usiu olala Abu Dharr ha nerve hayaya Je ne saurais pas savoir comment je vais faire.
comment je vais faire, comment je vais faire. And you saw me say, ah, ça s'entrefanya, nini diamani, ça s'entrefanya, nini diamani, comment. Bah ça va, ça me fanya, j'ai une fanya, j'ai une amtumche ka hausi. Abidari haram mezi sa mama, lazima ni mheze usi. Abidari hamba, lazima ni mheze usi. Lazima ni mheze usi. Zamvu, ili ni pratike haditha mtu. Wanzo pratike. Hamba mtu mheze usi wabaha. Lazima ya budhe zamvu waza wema. Abidari jineri vandi sobabu hanai. Mbumusha hanguwa nutujije. Mbumusha shangaya. Yesa jirinti. Ah, tijije lawe. Hanisumba, wanzo mheze uneriba. Langu mprovoke. Asimprovoke. Kusudi, makusudi. Tongo za kusudi swafi. Asifanya tongo za kusudi swafi. Asimuheza usiu, asimuheza zeneri kusudi. Maana asitahaya mfari. Atsaha pratike hadithi iliyake harumo wanru wa mbewa. Wale hadisa, alafa jineri. Mbubu mshangu nchugelewe hadisi. Mbubu mshangu urende za jirinti. Wanurigasi kabatima problem. Nawe, nchitunungoze, tijije. Mbubu mshangu haniso, babu shi mbubu mshangu niso. Nerve, mbubu mshangu nerve. Hai, imanurende chibabu dhari lakafari. Iba nutsurende umbwajaba na urenga wa lumsirini wa haja na ubilekezi za naunike maji naunike jiri alafu utoji nerve za ujirindi mrumusha nerve basi lawe ma utinrongoza ba mrumusha nerve basi neparlepa utinrongoza mrumusha jinerve akawusha honraji abidhari harambi wakatula habalemna sistemu ta abidhari lghafari abidhari mrumusha jinerve rendejo katula hakawusha honraji abidhari harambi wakatula sivonza kanzi olala kumrumusha kanzari mashairi ima abidhari enda sivonza kanzi Harengum hono ake mrumshe haubus. Bizu mafa. Ha. Bizu sheri. Ha ha. Mrumshe katelewe hadisi. Oya rende jeleo. Oya latika seti yo. Ha ha ha. Kozile kablo ziwad. Mrumshe kablo ziwad na zela. Yani se la première fois. Ole hadisi se la première fois. Mrumshe ya wona. Oye hadisi ila. Se kablo ziwona. Ekado ziwona yani. Leungu ziwono. Ilfo ya japanse mbapje ito. Abidhari ya kontinye bala ngutobus. Rusha ha watch ça va Rusha ha gavo nangale mbavi Rusha ha ndan sima kutu nerve ne maski yone tsinti ndu amba tu se matso nangale mbavi ngala na matso ngale mnambo ngalia badia ya e ka ha usi u badi we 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 c'est bien quand tu es énervé toujours machallah tu es très belle même tu es énervé e ka ha usi toujours to jisa machallah nangale nangale ndu handi so fari mndu mshe machallah Aju habu semrumshe uso. Mashallah, shiri, mashallah. Handi sumbaru na buso. Emrumshe handi sote. Handi sote. Emrumshe handi sote. Mbabe dhari badu urende. Leo juha mwa urende. Baneza jirindi. Mikadwe ziwa na zina. Mba hei. Vanzishi ya mtu mehazamba humsirini. Ha ha. Oh la la. Love is story. Love, love. Iyo love, love. Iyo ti love, love ya shihindi. Wala ti love, love ya shingereza. Wala chifaranta. Iyo.